Hola. Kilele cha wiki ya Mwananchi ya leo tarehe 29 mwezi wa 8 2021 ni siku ambayo ni siku yenye historia kubwa sana, hasa kwa mashabiki wa timu ya Yanga na timu ya Yanga kwa ujumla na pia na wadau wa mpira nchini Tanzania. Kama unavyojua, leo ni siku yao ambayo imekuwa imeandaliwa kwa muda mrefu sana, na hii huwa inatokea mara moja tu kwa mwaka. Kwa hivyo ni tukio ambalo lina maana yake na ni tukio ambalo linasisimua mashabiki na wadau wa mpira nchini Tanzania na nje ya nchi. Kwa hivyo leo ni muhimu sana kwa klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Hii ni kilele cha wiki ya Wananchi leo tarehe 29 kama nilivyokuambia hapo awali. Kwa hiyo ndivyo mambo yalivyo. Kama unavyoweza kuona video hapo, watu wanaingia uwanjani na hilo ni geti hapo, watu wamejaa kweli kweli, yani hapa watu wamejaa kweli kweli, na kila unapojaribu kucheki yani upati picha hawa watu kwa kweli wana mapenzi makubwa sana na timu yao kama unavyotizama katika hii video. Kwa hiyo watu wanaingia uwanjani na watu ni wengi kweli kweli na nazidi kufurika. Tuko hapa toka asubuhi na watu ni wengi sana wanaingia uwanjani kama unavyoweza kuona. Awali baada ya shamla shamla kadhaa na ratiba zilizokuwepo ni kwamba timu ya Yanga Under 20 ilicheza pia mpira na iliweza kufunga goli mbili bila katika video ambapo utaweza kuona hapo ambapo walicheza na waliweza kufungwa mbili bila. Kwa hiyo ratiba zinaendelea kama kawaida. Kama unavyojua, mgeni rasmi wa shughuli hii ni Koffi Olomide Papa. Huyu ni kutoka pale nchini Kongo, msanii mkubwa sana, msanii ambaye kwa kweli kama wewe ni mdau wa muziki au unapenda muziki wa rumba, basi sidhani kama unakuwa humjui Koffi Olomide. Hata wale ambao hawapendi muziki huo wanafikiri wanamuelewa bwana Koffi Olomide. Ni mmoja kati ya wasanii wakubwa sana duniani na Afrika kwa ujumla. Huyu ni Koffi Olomide ambaye atakuwa ni mgeni rasmi wa shughuli ya leo ya kilele cha wiki ya Wananchi. Kwa hiyo ni swala muda tu ambapo atapigia uwanjani na kuperform. Lakini pamoja na mengine ni kwamba Yanga pia watacheza mchezo na zidi ya Zanaki, ambapo wao watacheza mchezo huo baadaye saa 11 watacheza mchezo huo. Kwa hivyo ni swala la muda kusubiria kuona nini kitajiri, lakini watacheza mchezo wao Yanga Afrika leo na itakuwa ni majira ya saa 11 ndipo wataweza kucheza mchezo huo. Huu ni mechi kati ya Young Africa na Zanaco, itakuwa majira ya saa 11 ndio mchezo huo ambapo utachezwa. Kwa hiyo ni swala la kusubiria tu hapa namna gani, lakini kama ulivyoweza kuona video ya mwanzo kwamba watu ni wengi kweli kweli maeneo haya, watu ni wengi kweli kweli, kama picha pia unazoziona hizo hapo zinapopita, ni kwamba watu ni wengi na watu wamefurika kweli, watu wamejitolea kuhakikisha kwamba na support timu yao kama picha ilivyoweza kuonesha na video ya mwanzo ambayo ikionyesha wanaendelea kuingia mashabiki wa Young Africa, wengine wakiwa wamevaa jezi, wengine hajavaa jezi, lakini pia wengine wakiwa wana bendera na wengine wakiwa wanaimba nyimbo kwamba kilele cha siku ya Mwananchi. Kwa hiyo mambo ndivyo yalivyo hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, hapa uwanjani. Kwa hiyo shughuli kweli kweli, hii ni shughuli kweli kweli. Tutakuja kuletea live mchezo ambao utachezwa kati ya Yanga na Zanaki ambao utachezwa majira ya saa 11. Mchezo huu utachezwa majira ya saa 11 kati ya Yanga na Zanaco, kama nilivyokuambia hapo awali. Zanaco Football Club ndio watacheza nayo baadaye saa 11, lakini sasa hivi kwanza ndio tukio hilo ambalo nimekuletea hapo, ikionyesha mashabiki wanavyoingia uwanjani tayari sasa kuhakikisha kwamba anapenda kufuatilia kile kinachoendelea uwanjani hapo. Na pia kuna video iliyopokea nyingine hapo, wachezaji wakiwa wanataka kufanya mazoezi madogo na hapa na pale, kuhakikisha kwamba anakaa sawa sasa kwa ajili ya mchezo wa baadaye, kwa sababu kama unavyojua Yanga imeweza kufanya usajili na usajili wa maana tu. Mmoja kati ya wachezaji ambao amesajili ni mahiri sana huyo Makapo, ambaye pia ashakucheza ligi kuu ya Tanzania Bara, na pia kuna mtu kama Mayele naye atacheza. Kwa hiyo na ni moja kati ya wachezaji mahiri ambao Yanga imeweza kuwasajili. Kwa hiyo wanataka kuzihirisha kama wao wanajua, na ni kweli wajasajiliwa tu kimakosa katika klabu ya Yanga, wamesajiliwa kuhakikisha kwamba anakwenda kupambana, kwenda kuchukua makombe, ikiwezekana yote, hata kombe la Afrika, klabu ya Afrika yote inawezekana. Ni namna tu mnapojipanga na kuhakikisha kwamba mnakwenda kuchukua mataji.
itakuwa ni shughuli kweli kweli, shughuli pevu. Hiyo ni shughuli kweli kweli leo. Kwa hiyo tusubiria kuona nini kitajiri. Lakini Yanga Afrika kama kawaida yao wamevaa jezi zao leo, na wengine wamevaa jezi zao za zamani, wengine wamevaa jezi mpya uzi ambao umetambulishwa tu juzi hapo Man City na msemaji wao Haji Manara ambaye alikuwa anasemea timu ya Simba, sasa yuko katika Yanga. Kwa hiyo wana jezi mpya na wengine jezi za zamani, lakini wote ukiangalia wamefanana kweli kweli, kwa sababu ukiangalia inapendeza, ni kijani tu. Kwa hiyo ndivyo mambo yalivyo hapo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tusubiria shughuli ianze, lakini shughuli bado zinaendelea kama kawaida, shughuli bado zinaendelea kama kawaida. Kwa hiyo shughuli zinaendelea kama kawaida hapo katika uwanja Benjamin Mkapa. Tukuletea matukio mengi zaidi kupitia hapa Balaa Media. Kwa hivyo wewe ni sehemu yako sahihi ili uweze kupata story mbalimbali za Yanga leo na zinginezo, basi subscribe channel yako ya Balaa Media ili uweze kupata matukio mbalimbali. Kwa hiyo nakukumbusha tu, unaposubscribe basi bonyeza alama ya kengele hapo ili kuweka notification yako on, ili kwa maana kwamba tunapokuwa tunaweka habari mpya basi moja kwa moja na wewe unapatiwa. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo kwa sasa. Kilele cha siku ya Mwananchi leo tarehe 29, kilele cha siku ya Mwananchi leo tarehe 29, kama unavyoweza kuona katika picha, kwa kweli tukio limefaana kweli kweli. Wao wanasema wana watu, wanasema sisi Yanga tuna watu, na sisi Yanga tuna watu. Kilele cha wiki ya Mwananchi hiyo leo. Kwa hiyo ni shughuli pevu kweli kweli, shughuli pevu. Hii ni shughuli pevu kweli kweli yani. Kwa hiyo kama umekosa, basi hakikisha kwamba unatizama channel yako ya Media ili na wewe usiachwe nyuma sana. Mambo yanazidi kupendeza hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa hiyo. Lakini pia pamoja na hayo kuna tangazo ambalo limetoka. Yanga ametoa tangazo, amesema kwamba mashabiki wanaotokea Mbagala, Kurasini na Uhasibu, tunaomba watumie geti namba B iliyopo karibu na uwanja wa Indo, na geti namba C ambalo unapita katika uwanja wa Uhuru. Kwa hiyo hilo ni tangazo ambalo limetoka kwa klabu ya Yanga wenyewe. Ukienda kwenye peji yao utakutana nalo tangazo ambalo wametoa watu wa Jangwani. Kwa hiyo wale watu ambao mnatokea maeneo ya Mbagala, Kurasini na Uhasibu, tafadhali mnatakiwa mpitie gate namba 2. Gate namba B. Mpitie gate namba B iliyopo katika uwanja wa Indo na gate namba C. Kwa hiyo namba B na C katika uwanja wa Indo. Kwa hiyo mnatakiwa mpite huko. Kwa nini? Nafikiri ni kutokana na wingi wa watu ambao wanaingia. Kwa hiyo hataki watu wapate usumbufu kuweza kuingia uwanjani. Kwa hiyo inabidi mfuate taratibu hizo ambazo nimeambiwa na Dalsam ya Afrika. Lakini pia watu kama wanatoka same tofauti na hizo ambazo zimetajwa, basi unaweza kupita katika mageti mengine. Unaweza kupita katika mageti mengine, sio lazima upite mageti hayo ambayo yameweza kutangazwa. Lakini kwa sasa wale ambao wanatoka huko, basi inabidi mpite katika mageti hayo ambayo tunaambiwa. Grandi Mopao Mukanzi Kofi Romide ametua Dar es Salaam tayari kukiwasha siku ya leo. Kwa hiyo jamaa tayari ameshatua nchini ni kuhakikisha kwamba tukutane kwa pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanakwenda kukiwasha. Kwa hiyo wameshafika sasa, Kofi Romide ameshafika kuhakikisha kwamba kila kitu kinapenda sawa. Anapiga bonge na show hapo. Asante sana, tukutane katika wakati mwingine. Hii ni Hali Media, na pia kama nilikwambia, usisahau kusubscribe channel yako hii ili uweze kutizama matukio mengine yanayoendelea. Kama unavyoona katika picha hapo, matukio yanaendelea kama kawaida. Matukio yanaendelea kama kawaida. Hiyo kama kawaida. Katika kushirikiana na Tanzania inakabiliana na ugonjwa uviko 19, Young Africa Sport Club na washirika wanashirikiana na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto pamoja na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo inawatangazia wananchi kuelekea kwenye